muda mchache sana Brian Chira ameweza kuingia kwa limelight. Tumeona pale kwenye sherehe pale ceremony, tumeona Otile Brown aliingia pale na kupiga wimbo ambao Brian Chira alikuwa amependa kufanyia challenge pale TikTok, na tumeona wasanii wengi sana kina Obidan Dela walikuwa, kina dancers wale makwiji, kina wale wana dance, wana make move dances za kina Willy Paul, walikuwa kwenye scene kwa kina Mtumba Man, walikuwa kwenye scene kina Tumbili, walikuwa kwenye scene. Watu wakubwa sana ambapo hatukutarajia wanaweza fika kwa Brian Chira, kwa sababu alikuwa tu sele pale TikTok, lakini mwisho wa siku kifo chake kimefanya kenda viral sana. So tukimalizia tu kuna jambo moja inafaa tujue. Mwisho wa siku tuna marafiki, tunasema tuna marafiki, lakini ni rafiki mgani yule mzuri ile siku utazima na yeye atasema atazima na wewe. Tutachifunza kwa Brian Chira, wakati ametuchekesha, ametukasirisha, ametutengenezea siku mwisho wa siku, lakini siku yake ya kuenda ameenda peke yake na licha ya uzuri wake. Nite Eric Mkabwa, tutakuwa hapa baada siku mbili siku tatu kupatana na family member ama mtu wa karibu sana anayemuelewa Brian Chira, atuambie Brian Chira mamake babake alikuwa watu wa aina gani, na Brian Chira licha kando tofauti na vile tunamsikia kwenye mitandao alikuwa inakuwa jenite Eric Mkabwa. Bado tuko maeneo ya Kiambu, tumekuwa kwa shughuli za kumsindikisha mwenda zake Brian Chira, na vile tuliona juzi kati mambo yamekimbia mitandaoni, siku hazijaenda nyingi sana, ni kama wiki tu moja na siku kadhaa, ambapo wana TikTokers ama content creators ama wasanii ama comedians wamefanya vile wamefanya. Tunawashukuru sana kwa sababu wameshow love kitu kama hiji hakijatokea, lakini tumeona hapa kumekuwa tofauti sana. Lakini siku zote wanasema wakati tunaishi tunacheka, tuna rafiki wengi sana, lakini siku kama hii kitimia wewe umefariki, siku moja ama siku mbili hakutakuwa na mtu kwa ile nyumba yako ya milele. Tumeona kutoka wiki ama juzi kati mambo wakati ameenda kukimbia kwenye mitandao Brian Chira hayupo, tumeona watu wengi wamelia, watu wengi wamesema Brian Chira rafiki yao, lakini mwisho wa siku tumejaa kuanzia kwa Kenyatta mochari kufika paka mahali walifanyia mass pale sherehe mpaka kufika mahali Brian Chira amepumzika. Ndio wanasema naweza kuambia wewe ni rafiki yangu, lakini kuna mahali inafika kunakuwa na mipaka sana. Kulikuwa na watu wengi kwa mitandao, mmeona vile vitu tumerusha, tumefanya vitu vingi sana. Mwisho wa siku Brian Chira amelala na yuko peke yake. Tunaweza sema rafiki yangu, rafiki yangu, lakini mwisho wa siku wakati tumemlaza pale yuko peke yake. Kitu moja tunaweza tu jifunza na Brian Chira, amekuwa rafiki ya watu wengi sana kwenye mtandao, amefanya watu wengi wamecheka, watu wengi wamekasirika, kesho wakaomba msamaha, wakasameana. And one thing I love about Brian Chira, ni mtu ambaye amekuwa ana kukosea leo, lakini kesho anajiita mkutana, anasema you know, you are my friend, we have to do this, kufanya tutengeneze, kwa sababu mwisho wa siku alisema kama wewe si pesa ufai kuni stress. Tunaangalia hapa tulikuwa hapa asubuhi sana wakati watu walikuwa nakimbia na habari kwenye mitandao kumhusu Brian Chira, lakini mwisho wa siku walikimbia, tukakuwa hapa tukaonyeshwa kaburi la ango yake na kaburi la babu yake na pia kaburi la shosho yake na babu yake, ambaye huyu ni ndugu ya babu yake na yule ni babu yake na shosho yake. Mahali babake Brian Chira alizikwa ama mahali mamake Brian Chira alizikwa, tutakuwa tukirudi hapa baada ya siku moja ama baada ya siku mbili tukapata fahamu labda babake Brian Chira alizikwa wapi na mamake Brian Chira, kulicha kuwa tumesikia vitu vingi vikikimbia kwenye mitandao,
atapata labda mtu wa karibu naye atuambie maisha ya Brian Chira alikuwaje, apart from zile story tunasikia kwenye mitandao, alikuwa yatima, alikuwa aliambukizwa ugonjwa alikuwa aliokuwa nao akiwa alizaliwa nao, so tutapata kujua mamake Brian Chira, babake Brian Chira alikuwa mtu wa aina gani. Alikuwa akisema mamake alimwacha akiwa mchanga sana ama mdogo sana, pia babake amelelewa na shosha kama babu yake. Lakini hapa Brian Chira amelazwa ujombani kwake, ambapo tutataka kujua more about Brian Chira kwa sababu TikTok ijakawia sana, na vile tunajua usanii ama umaselebu wengi wamekuwa wanafanya kazi nzito sana ili kuingia kwa limelight, lakini muda mchache sana Brian Chira ameweza kuingia kwa limelight. Tumeona pale kwenye sherehe pale ceremony, tumeona Otile Brown aliingia pale na kupiga wimbo ambao Brian Chira alikuwa amependa kufanyia challenge pale TikTok, na tumeona wasanii wengi sana kina Obidan Dela walikuwa, kina dancers wale makwiji, kina wale wana dance, wana make move dances za kina Willy Paul, walikuwa kwenye scene kwa kina Mtumba Man, walikuwa kwenye scene kina Tumbili, walikuwa kwenye watu wakubwa sana ambapo hatukutarajia wanaweza fika kwa Brian Chira kwa sababu alikuwa tu celeb pale TikTok, lakini mwisho wa siku kifo chake kimefanya akenda viral sana. So tukimalizia tu kuna jambo moja inafaa tujue. Mwisho wa siku tuna marafiki, tunasema tuna marafiki. Lakini ni rafiki mgani yule mzuri ile siku utazima na yeye atasema atazima na wewe. Tutachifunza kwa Brian Chira wakati ametuchekesha, ametukasirisha, ametutengenezea siku mwisho wa siku, lakini siku yake ya kuenda ameenda peke yake na licha ya uzuri wake. Niite Eric Mkabwa, tutakuwa hapa baada siku mbili siku tatu kupatana na family member ama mtu wa karibu sana anayemuelewa Brian Chira, atuambie Brian Chira mamake babake alikuwa watu wa aina gani, na Brian Chira licha kando tofauti na vile tunamsikia kwenye mitandao alikuwa mtu wa aina gani kulingana na familia. Niite Eric Mkabwa, shalom, shalom, bye bye.